Nataka unifanyie sahi sahi. Sawa. Harakisha. Sawa. Nakungojea. Karibu. Umefika? Nimefika. Karibu kiti. Safi sana. So kitu yenye nimekuitia saa, sitaki nipoteze time sana. Kwa zinaona saa yenye inafaa huyo afike, ndio hii imefika. Yenye nilikuwa nimekuitia, nikuwa kuna mtoto wa ndugu yangu anatoka Tanzania. So kuna kitu yenye inafaa akuje nayo, ni dhahabu. So hiyo mkufu yake naitaka. So hiyo ndio nataka uniletee. Hakuna shida, ni kazi rahisi sana kwangu. Ni kazi rahisi? Ni kazi ngumu? Kulingana zile mission zenye nimefanya, naona hiyo ni kazi rahisi sana kwangu. So nakuamini ndio maana nimekuita. Sawa. I hope utaifanya before ifike kitu kama saa 10, sawa? Sasa kuna shida, nitajaribu. Jaribu. Sawa sana. Harakisha. Acha niende nikaanze sasa hivi. Sawa.
atapita hivi. Kwa tukisema tumuongojea hapa, si anatoka hivi. Tumuongojea hapa, anapita hivi. Kimbia hapa tumuongojea. Huyo leo tunamaliza. Leo hii mazao yake. Leo mtu anakufa hapa. Yes. Ha ha ha!